Karibuni tena. Jina langu ni Miss Masao na siku ya leo nitaonyesha jinsi ya kutengeneza nyama ya kuku tamu na rahisi sana. Asanteni kwa kuklik kwenye video hii. Kama wewe ni returning subscriber ninashukuru sana. Kama wewe ni new subscriber nasema pia asante, na kama hauja subscribe na umeclick kwenye video hii unasubiria nini? Please click the subscribe button na pia kuna kibell hapo pembeni, naomba ukibonyeze ili uwe notified muda wote nitakao kuwa na post, which is Monday na Friday, Jumatatu na Ijumaa. Asanteni sana and let's get straight into the video. Utaanza kabisa kwa kumwandaa kuku wako, utamkata vipande, kisha sasa utaweka sufuria yako jikoni, utaweka mafuta kama vijiko 4 au 5 vya mafuta kulingana na kuku wako. Mimi nilikuwa napika kuku mzima. Alafu utaweka vitunguu vyako viwili. Ukishaweka vitunguu vyako utakuwa umevikata kidogo kidogo, alafu utavikoroga vizuri mpaka pale vitunguu vyako vitakaanza kuwa golden brown. Vitunguu vyako vikishakuwa golden brown, utaweka ginger and garlic paste, kitunguu saumu pamoja na tangawizi. Nina video hapo chini ya kuonyesha jinsi ya kutengeneza hii paste ya tangawizi na kitunguu saumu. Ukishaweka kisha moto wako kwa medium to low ili kisije kikaungua. Utakuwa unakoroga kama hivi unavyokoroga. Mahitaji yote nitaweka kwenye description box below, naomba muangalie kwa description box ili uweze kujua unahitaji nini kabla ya kuanza kupika kuku wako. Baada ya dakika kama 3 utaweka sasa kuku wako. Kuku nimemkata vipande vidogo vidogo. Utamimina kuku wako vizuri. Huyu kuku hakikisha umemsafisha vizuri kabisa, kwa sababu kuku anaongoza kwa kuleta food infection. Kwa hiyo jamani, tujitahidi kusafisha kuku wetu. Mimi nasafishaga, nikishamkata nikimaliza namsafisha na vinegar na malimao. Alafu ndio na mpika kuku wangu. Kwa utaka kuku wako utakuwa unakoroga paka pale kuku wako atakapokuwa golden brown, ndio tutaweka kiungo chetu au mahitaji yetu yanayofuata. Tip nyingine, ukitaka kuku wako awe mtamu zaidi, unatakiwa ukishamaliza kumuosha unamroweka katika malimao kwa muda dakika 15. Hii tip itasaidia sana, kuku wako ataongezeka flavor na atakuwa mtamu zaidi. Haijalishi unapika recipe gani, jaribu hii tip alafu mtakuja kuniambia kwenye comment section. Kuku wako akishaanza kuwa wa brown, utamwekea Tumeric powder kijiko kimoja kikubwa, alafu utamkoroga vizuri. Hakikisha kuku wako kishamwekea Tumeric powder anakaa tena jikoni kwa muda kama wa dakika 2 au 3 ili Tumeric powder iweze ikaivia kwenye kuku vizuri. Baada ya Tumeric kuivia vizuri kwenye nyama, utaweka nyanya yako au tomato paste. Hii tomato paste nimeitengeneza mimi mwenyewe nyumbani na nina video hapo chini ya kuonyesha jinsi ya kuandaa nyanya yako ili iweze kukaa kwenye friji hata kwa muda wa mwaka mzima. Kwa naomba muangalie hapo chini. Ukishaweka nyanya yako utakoroga vizuri kabisa mpaka pale utakapoona sasa nyanya yako na yenyewe imeshaanza kuchanganyika na nyama. Then tutaweka spices. Na katika spices utaweka kijiko kimoja kidogo cha chicken masala, pia utaweka kijiko kidogo cha white pepper, na pia utaweka kijiko kidogo cha paprika. Kama nilivyosema, mahitaji yote yako kwenye description box below, naomba muangalie ili uweze ukajua unahitaji nini kabla ya kuanza kuandaa chakula chako. Na pia usisahau kuweka chumvi at this point, kijiko kimoja kidogo, lakini mimi nimeweka chumvi kulingana na nyama ambayo nimepika. Kama utapika double hii recipe au double ya hii nyama, kwa hiyo utaweka chumvi zaidi na pia ingredients zitaongezeka, zitakuwa double. Lakini kama utapika kidogo na ingredients pia utazipunguza ziwe kidogo. Baada ya hapo utafunikia nyama yako kwa muda kama wa dakika 7 mpaka pale ambapo nyanya na hivi viungo vitakuwa vimeivia vizuri katika nyama yako. Baada ya dakika 7 utafunua mfuniko wako. Kama unavyoona nyanya imeshaivia vizuri kabisa. Utaweka maji kikombe kimoja kikubwa. Ukishaweka maji utakoroga vizuri, pia utaifunikia tena uiache iive vizuri kabisa na moto uwe medium to low. Paka pale utakapoona kabisa kwamba maji yameshaanza kukaukia na nyama yako ishatengeneza stew iliyokuwa nzito au mchuzi ambao ni mzito kabisa, nyama yako itakuwa tayari. Kwa utaifunikia kwa muda wa dakika 10 na baada ya hapo nyama yako itakuwa ipo tayari. Unaweza ukaonja kwa hapa kama chumvi yako imekolea, na kama haijakolea utaongezea kidogo. Kama imekolea utafunikia, moto wako uwe tu medium to low. Usiweke moto
mkali. Pia kama unapenda harufu ya pilipili, unaweza ukaweka pilipili yako kwa muda huu ili iweze kuchemkia vizuri na chakula chako. Lakini kama upendi, unaweza ukaacha pilipili, hii ni option. Baada ya dakika 7 nyama yako inakuwa iko tayari kabisa. Kama mnavyoona hapo, mchuzi umepungua kabisa. Kama upendi mafuta, unaweza ukachuja mafuta. Kumbuka kwamba wakati unaweka mafuta, kuku anaoga pia ana mafuta yake mwenyewe naturally. Kwa lazima atayatoa, wakati una fry mafuta ile yatatoka. Huyu kuku au hii mboga unaweza ukailia na ugali na wali. Hii mboga pia unaweza ukailia na kitafunwa chochote unachokipenda wewe. Iwe chapati, iwe naan, iwe maandazi, ni wewe tu. Ni tamu na ni rahisi sana kupika. Ninaombeni msisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Inasaidia sana kukuza channel yangu. Na msisahau kunifollow Instagram, natumia the same name, Miss Masao. See you next time, lovies. Bye bye.